hapo katibu wa timu kuhusiana na msemaji wenu ambaye ni Jose Mkoko kwamba ametiwa hatiani swala zima ambalo linahusiana na issue ya rushwa ya kumuomba miongoni mwa wachezaji ambao itakiwa wasajiliwe na klabu ya Ken Gold. Nazungumzia taarifa ambayo ipo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii, ndio maana tumekupikia hapa. Ya, of course ni kweli, kwa sababu na mimi nimeona kwenye mitandao ya kijamii. Siwezi nikathibitisha kwamba alipokea kwa sababu sikumuona, na siwezi nikakataa kwamba hakupokea kwa sababu aliyempatia ndio amethibitisha kwamba alimpatia, na sikujua kwamba alimpatia pesa ya nini. Kwa hiyo siwezi nikathibitisha mimi au nikakataa. Lakini ndio. Lakini taarifa mlionao kama klabu ni kwamba iko vipi? Tupe ufanuzi na wadau waweze kufahamu kidogo, katibu. Kwa taarifa iliyotoka kwenye mitandao na taarifa niliyopo nayo mimi, kwa maelezo ya muhusika ni vitu viwili ambavyo vinakinzana. Okay. Yeye hakupokea rushwa. Mchezaji alikuja na wakala alipatiwa pesa na mchezaji ili asaidiwe kusajiliwa, na wakala alimpatia mwenzie kiasi, ila sio hiyo $1.5 kwamba waligawana kwamba asante, huyu mchezaji anaweza akasajiliwa hapa, lakini baada ya hatua za mwisho mchezaji hakuweza kusajiliwa kutokana na kiwango chake kilikuwa chini. Hatukujua kwamba alikuwa afanye mazoezi au vipi, lakini kiwango kilikuwa chini kutokana na ripoti ya walimu. Kwa hiyo kama alipokea asante kutoka kwa mtu, sidhani kama ni rushwa. Kwa maana yake ni kwamba msemaji alipokea asante kutoka kwa mchezaji. Kutoka kwa wakala. Kutoka kwa wakala. Yeah. Okay. Sio kiwango hicho ambacho kimetajwa. Kilichotajwa kwamba kiwango hicho kilichotajwa ni kwamba wakala alipokea hicho kiwango, lakini aligawanya kwa watu ambao ameshirikiana nao kumleta mchezaji kwenye timu, lakini hatua za mwisho mchezaji hakusajiliwa. Maana mimi ndio msajili, sikumsajili mchezaji kutokana na ripoti ya walimu. Kwa hiyo ningekuwa sijui chochote baada ya mchezaji kutokusajiliwa, na haya mambo yamekuja kuibuka kwamba mchezaji alitoa hela kwa wakala kwa ajili ya shukrani, imefika pale Ken Gold, lakini mazoezi ya mwalimu alikuja kufanyaje kushindikana, kama mchezaji hawezi akatusaidia. Okay. Mpinda ambapo mlivyopata hiyo taarifa, viongozi wa timu, imeichafua taasisi kwa kiasi gani kwa namna moja ama nyingine? Kwa sababu siwezi nikasema imeichafua taasisi, kwa sababu mimi niliitwa TAKUKURU, nilitoa maelezo ambayo yamenyoka kwamba huyu ni mfanyakazi wangu afisa habari, lakini swala la pesa sijui chochote, na nilikuwa sijui mpaka yeye alivyohojiwa na vyombo vya usalama kuhusiana na hizo pesa. Ila kwangu mimi nilikuwa sijui taarifa zozote kuhusiana na pesa ambayo ametoa huyo mchezaji. Nimekuja kujua baada ya vyombo vya usalama kuwahoji wao na kupewa hiyo taarifa, yani kuiona taarifa kwenye mitandao. Kwa hiyo kwenye klabu sisi tulikuwa hatuhusiki na chochote, na hatuwezi kusema klabu imechafuka kwa sababu hatuhusiki na chochote. Wangesema katibu au mwenyekiti kahusika na hili swala, tungesema klabu imechafuka, lakini klabu haijahusika na chochote kuhusiana na huyo bwana wala hizo pesa. Tulikuwa klabu hatujui, na hatujui chochote kwamba huyo bwana alipewa hizo hela kwa dhumuni gani, lakini alisema alitoa asante kwamba mchezaji amefika wapi Mbeya, lakini kwenye majaribio ya walimu alishindwa. Kwa hiyo mimi ningesema kwamba ni rushwa, sijajua wao walivyo yani hizo hela. Ni kwamba msemaji wenu pia ambaye ni mtumishi amekiri wazi mbele ya mahakama pale Dar es Salaam kwamba ni kweli alifanya hivyo na ametiwa hatiani kwamba ni jela miaka 2 na kulipa faini ya shilingi milioni 1. Ili umelipata katibu? Kwenye kukiri alikiri yeye kwenye nafsi yake. Mimi sijui kwa sababu uweze kaingia kwenye moyo wa mtu. Amekiri yeye kwa nafsi yake. Alafu jela miaka 2, mimi mpaka naiona hiyo taarifa, lakini jana mimi nilikuwa nawasiliana naye. Sasa hiyo jela, unamweka mtu jela alafu unawasiliana na mtu namuuliza hii taarifa vipi, anasema na mimi naiona. Sasa alikiri yeye na maisha taarifa zaidi anazijua yeye. Kwa hiyo manake yeye kwako anasema ameiona tu kwenye mitandao na naye anashangaa.
tumezungumza kwenye kukiri. Kwenye kukiri, kama amekiri mahakamani ni yeye. Okay. Klabu hatuhusiki na shutuma zake. Sawa. Shutuma za mtu binafsi hazihusiani na klabu, zinahusiana na mtu binafsi. Okay. Sawa. Nini ambacho nawaambia wadau ambao wameiona hii taarifa na inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ambayo inahusisha mtumishi wa taasisi yenu? Ninachowaambia wadau kwamba taasisi yetu sisi haihusiki na tuhuma za rushwa wala kupokea rushwa. Hakuna mchezaji ambaye amewahi toa pesa kwa ajili ya kusajiliwa, wala hatujawahi pokea pesa kwa ajili ya kumsajili mchezaji. Kama yeye alitoa pesa, ni matakwa yake yeye mchezaji kwa watu ambao walikuwa wanaongea nao, lakini sio kama taasisi. Taasisi sisi haipokea pesa kutoka kwa mtu yoyote. Tumepandisha timu, hatujaichukua hela kwa mchezaji, ila sisi tunalipa kwa wachezaji. Okay, sawa. Mnavyoelekea mwishoni mwa ligi na timu tayari imeshashuka daraja, kuna tafsiri ya kwamba kuna baadhi ya nyota wameshaondoka kwenye klabu kutokana na matarajio yenu ambao mlikuwa mnataka kubaki kwenye ligi, matakwa bado hayajafanikiwa kwa namna moja au nyingine. Hili lina ukweli kiasi gani? Swala la mchezaji kuondoka au kusalia kwenye timu, hayo ni maslahi yake yeye binafsi. Mchezaji anayesalia kwenye timu tunakuwa tuna mkataba naye. Kama hatuna mkataba naye, mchezaji lazima ataondoka kwa sababu mkataba unakuwa umekwisha. Kama tuliingia makubaliano na mchezaji miezi 6, kama msimu umemalizika, mchezaji yuko free kwa sababu mkataba wake unakuwa umeisha. Sio kwamba mchezaji tukamhoji kwamba mkataba hujaisha, ila kama hujaisha ni mchezaji wetu halali. Kama mkataba umeisha, yuko free. Sawa, tunakushukuru sana katibu na asante sana kwa ushirikiano wako. Asante.